ilikuwa wafanyabiashara kufungiwa akaunti. Kuna watu walijigeuza, walikuwa wanatumia mwamvuli wa kujifanya wanakusanya kodi, kumbe ni majambazi ndani ya sekta humo. Nimelisema mara nyingi, nilisema hadharani, nikalisema kwenye vyombo vya habari, lakini Dr. Samia alipofika akaondoa habari hiyo, akasema hakuna kufunga biashara. Kama mtu anadaiwa kodi alipe kwa kuelewana mezani. Makofi kwa Dr. Samia. Kwa kufanya hivyo, nyinyi ni wasomi, alitengeneza conducive environment ya wafanyabiashara. Wako wakaja wafanyabiashara wakiwa wengi, ndio uchumi unaongezeka. Tumeelewana wasomi? Sasa nani anayasema haya? Nani anayajua haya? Sasa nyinyi ambao ni wasomi lazima mwende attack kwa hoja. Kwa nini? Mwalimu Nyerere alisema hoja haipimwi luku. Hoja inajibiwa kwa nini? Kwa hoja. Lakini huwezi kujibu hoja kama hauna taarifa. Sasa tunataka nyinyi wasomi leo mnaograduate mwende mkamtetee mwenyekiti wetu wa taifa, mwende mkamtetee rais wetu kwa hoja hizo. Kwa hoja hizo, mtu anasema tangu Dr. Samia ameingia madarakani wamekopa sana. Muulize swali, amefananisha na nini? Kwa sababu kukopa kunaendana sawasawa na maendeleo. Amesema miradi aliyofanya Dr. Samia, hajasema. Nani atakiwa aseme? Sisi ambao ndio wasaidizi wa Dr. Samia tuseme kwamba kweli serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni kweli miaka hii mitano tumeweza kuchukua fedha hizo, lakini ndani ya hii miaka mitano tumepiga hatua kwenye maendeleo makubwa sana. Na uletaje? Bwawa la Mwalimu Nyerere tulikuta 37% au 32%. Leo bwawa la Mwalimu Nyerere limeenda mpaka 90%. Sasa wao uone kwamba tumefanya kazi. SGR ilikuwa haifanyi kazi, leo inafanya kazi. Viwanja vya ndege vingi vilikuwa bado havijakamilika, leo vimekamilika. Miundombinu ilikuwa ni ya zamani, imeboreshwa, ni ya kisasa. Tunazungumza Tanzania ya leo, sio Tanzania ya zamani. Tunazungumza Tanzania ya kidijitali, sio Tanzania ile ya analogia. Haya ndio wasomi mkayaseme. Tumeelewana jamani? Msikubali mwenyekiti wa taifa mtu anakuja anambagaza na nyinyi majibu mnayo. Anayesema mwenyewe anayo majibu, ila anajaribu kupollute, anajaribu kudanganya, na nyinyi mnamwangalia. Kwa hiyo wito wangu nikitumia mhadhara huu, vyuo vikuu vyote, seneti, lazima tukae tuchambue hoja, na tukishachambua hoja tuende tufanye utafiti. Tukifanya utafiti tutajibu kwa hoja. Tutajibu kwa hoja. Kwa sababu mtu anayezungumza trilioni leo, hivi mwaka 1980 trilioni